Yo, what up, everybody? What up? Tina Bakamba. My audience. Ashkuru. Yes, sir. Naka. Hi, there. Thank you much. Hi, there. I'm going to pay. Love which other as you love yourself. Yeah, love your neighbor as you love yourself. English. No, this one is your maps. Roma pse kote kunani ma musician eze indeki yana eh nimbani ma kama ma musician eze indeki yana yaka mire ngandu wa kutara bazoni simazi ma nini ma simazi ma nini na piket ya ndio business eza tama piket ya ndio ngoma ze kota miana shukuru shwezeri ya pongozi mbango ngoma ya pongozi simazi okay mbango nje kanyimba ka mutana Karimu ashukuru watu waenda che. Mema ile waenda che. Waenda again. Na katana sika kaka ole kana kaka shapa. Ah, wewe katana sika ngo. Waenda che. Waenda again. Nimbo banji. Yo maps, I'm going to pass on. Taito ba. Watu waenda again. Sina ifere. Taito ba. Waenda again. I'm a great guy, indeed, man. Thank you. I appreciate it. I must give it to Shkuru. Shkuru